Imagine au tunaunda budget. Ile ambayo finance bill natakana kutafuta pesa ku finance your budget. Watatokwa shilingi bilioni moja na nusu. Kwa barabara wanapeleka constituents moja naitwa Kikuyu. Kula ambayo kuna Alliance Girls, Alliance Boys, nini yote iko huko. 1.5 billion. Alafu wanachukua shilingi milioni 200 inakuja Western yote. Milioni 200. Nyuma leo vile mimi nasema. Sisi dunia mzima yote hawa watu wetu mnasikia tumekaa kule kwa meza milioni 200. Milioni 200 kuanzia Kakamega, Viga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia. Wapi haki hapo? Kuna haki kweli? Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anaangaliwa. Sio lazima ukue rais ama ukue deputy president ama ukue nini, unaangaliwa kwa sababu unatoa uhuru ushuru na wewe ni mwananchi wa Kenya. Hiyo ndio tunataka. Na wale ndugu zetu ambao walitutangulia, kina Mudavadi, kina Wetangula, mlitutangulia, mumefanya kazi ile mmefanya, wakati wa kung'atuka umefika. Wanatakana wang'atuke kwa hiari ama tuang'atue. Wanaenda kuambia rais kwamba Western niko sawa sawa. Ama tuseme wewe ni supervisor kwa ofisi, una train wafanyikazi wa mahali pale hekima ya kushughulikia mambo ni kiasi. When I was doing my high school in the Republic of Kenya, I had an opportunity tukaenda mpaka kwa Moi Mbani. Mkristo, ukarimu unajenga jina lako. Tembea na watu wenye majina yao inaharibika. Nakumbuka wanasema mwe vipi? Itembea na mwizi. Wakati wanapiga huko mwizi, before you realize jina lako litafanana na wale watu unatembea nao. Na kuna kitu mimi najua. Kila mtu atakufa peke yake. That's what I'm doing. Nimebashe beje kwa tamba. Na niya yake kurata changu na chumbe nyako ni kurenda yeti. Ye no mlas. As good as he was. Siku moja Musa akawa amelea wa manabii. Manabii watu wakaanza kusema, oh, mbona watu wanaanza unabii kama wewe? Na yangu ni na baba. Naona? Ah! Si mtoto mama yake ni fulani. No, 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 no. Wewe mama kwa boma hii hata vyeo wanakulia kwa sababu jina lake. Kuna mtu anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela lived a good life. If that kupeleka binguni, but another thing, jina neno la Mungu husaidia watu coexist ili uishi na watu vizuri. Mwisho kabisa, wapendwa, na nilisema ukitaka kujua jina yako tafuta adui yako akwambie. Ukarimu wapendo bana asifiwe. Very bad names, they will block the ways of our offspring. So jina jema ni uridhi ya watoto wetu, ama jina mazuri itakufanya uishi hata kama ulikufa. Watu watakuwa wakisema, kuna watu wawili mimi napenda hii dunia, mmoja anaitwa Masinde Muliro, mwanasiasa wengi especially Western. Thank you.